Shikara Rangpur Gaza Kibadana, what women has started, the forces taking the lead now, followed closely by Grace Wanjiro, Sylvia Kemoi, Grace Doidi, Patricia Kishoki, Grace Bagatuki and Violet Kemoi in that order. Last quarter, kabla sidang Grace Doidi here from the National Police and Violet Kemoi presenting the prisons. So this is our visa. They are going out of this arena. And they'll come back here after covering the 20 kilometers. So we wish them all the best. What's the key to one? By the way, bloody. Dominic Kibiriti, Wanyanza South. Stephen Matuko, Wamanyeshi. David Kigori, Nehemiah Tuto, Wamagereza, Simon Washira, Tuyakuna Wamanyeshi, na David Konyao, Wamagereza. Kama ukipenda prisons. Hayo wanakuja sasa hapa, akiongoza Sami Gadimpa, aka the Medio. Alafu yuko pia Simon Washira. Kutoka hawa vijana wawili wametuwakilisha nchi yetu ya Kenya katika michezo ya Commonwealth. Kwa hivyo sio basi wametoka nje sasa, wametoka nje kule akiongoza Sami Gadimpa, akifuata kwa karibu Washira. Patricia Kishoki, Gakini, Wamagereza.